kamili ema dhambi ya weka yabali wakonde ukazizi wabangu nikemi kutu kamba wanawashi wangani wangana kwenzi ya ni wadu wabuwe mabaja wabuwe zemba wabuwe hindini imagine mwenzi ya ni harimaze rezo sosio uwatie mafoto wabuwe zifuba na wongo juu kamranga la shifuba yu haram shamwana mshi utimurumisha hawa hai ewa wanawashi wangani wawona mafoto ya hawa harimaze rezo sosio wabuwe zifuba wabuwe mabaja wabuwe hindini ewa hazini ulio ewa wanawashi wangani yu amba zina tunadhar yo zina ya hema tunganzi wawo ya matuafanya zina ya matuafanya zina ya wanyo registreo ya matuafanya zina ya matuafanya zina haya fatuze kauja wangali ya filmu ya uchafu ya porno au mwanamke uloha wazi au mwanamme uloha wazi hizo pia yo zina ya wanyo zina mtumene haba zina huma nadhar ya wema tunga hundrao zina ya matuanga nishoka fanya zina angala mwanamme uloha wazi watimdu mmae angala mwanamke uloha wazi angala ifubashe mwanamke angali ya pajala mwanamke hizo pia yo zina nganzi wema tu imagine wangali ya wanga eke ndo anza ibali we list yo bango nikia mauje ukaziziwa kutoka kama mburu hariki ofu izo zina zinjia mburu hariki imagine usiku dzima watumu ya ashura mkungu tu usamihi madambi ya mwa wakamia raya lau ya jua raya lau tu ya jua rawadi waza rawatu yuza imagine mtume sallallahu alaihi wasallam harambia kene ndini wal udhunani taznia mashishio yufanya zina yufanya zina mtume nabu mashishio fanya zina. Ewa. Hamba wazina huma. Ye zina zahe mashishio. Domishio. Domishio enri. Domishio zenrongo. Domishio makalima. Eya. Ye zina. Je mwana mshengu hambiyo. Vala tifuhawe. Na wala tumrumusha. Vala nga mwanzo jao. Vala tifirjao. Ye ruhangu irendeji. Na wala tumrumusha. Na tumruma. E mashishio nga ishi yao. Zile mwana mmea hambiya. Izo zina ya he mashishio. Yewa. Haa. Wakungu yeye wakungu wajoka udoba buha kuna ukabubu wajoka nzo udoba buha yeye wamwambia na makalima ya Henry ni wakati mfanyo zae haramu zila yewa hau mkansida wana yivale mashisho nga ishi yawe zila mbao vanumi jaunga mina hafiya honga mina tijija mashisho nga fanyo zina nga nishoyo lishisho lifanya zina lishisho lifanya zina haa mwa ishi ya zendo kwa pi haizo subhanallah ila hafi haizo na hibanu ye ni hono uyebao nge fanyo zina yewa mtumene hamba waliadani tazniya ewa ye ni hono yufanya zina zina mtumene hama wazina huma albatish ye zina zake ni hono do mkomeyo yewa walibesho kujalala ni wana mshisha uto mkomea awe ni hono yandishwa zina yewa kwa nungo fikiri kabanu zina niyo kabula nani wana mshisha direkti laa yonde ambawa wasadakahu yonde sinyatu iri ya mwisho yonde sinyatu ya mwisho yani uto zingare wana mshisha wala muhono usa wandishwa kwa muhono ufanya zini ukome mwanamke ula wifu baju mkome yabo mbaju besho kujalala naye usumkome bahe mwanamke rango mhona kome mwanamke ola akome ye hawara ola hani mkome babu jao niko mhono nzingare amzingaro mhono mzingara nikebo sheri zoke tsibabe ni ukome ye yodi yezina yaba zina yedi ni hono gafanya zina okay kome mwanamke imkome babu mhono ju imkome babu mbaju imkome ya jao imrendeje dinamna hiyo hizo watukufu wa Uislamu wa khairi wa iman ilini beza ntimizi bana basa ntijenda hule ni muzise ni mnaswala mtiti wokana engo ono ye valuer engo ono sheirumbisha mnyezi mungu ngo ono e sheirumbisha mungu ya jaili ya usiku uzima wamba wa ashura uje usunirie utile mba hindu ufunge tumu ya usamihi madambi ya mwaha j'ai une spécialité commentaire uitie uhimidie Mungu utieni ya inshallah ujofunge Ashura ngamjo harumweni merosenki ilinjouzia batabade 5 sisi nizia ngamjo harumweni merosenki 2 minutes njarumwe sisi rjouzia sharhane gajarumwe 5 j'ai une spécial uhimidie Mwenyezi Mungu commentaire uhimidie Mungu ze rahma za Mwenyezi Mungu urijuo kasi wanadamu ye matonga wana madhambi, ye mihonongio na madhambi, ye miindungio na madhambi, ye miindui hubali ya wenda umahala, ye mbangio na madhambi, hutamba hindu ya haramu, ye wazingio na madhambi, huti ya harimu mahala ya tulathimu, ye mashishonga wana madhambi, huishia za tulathimu. Imagine Mungu nguri juo kasi wanadamu, Mungu juo kasi ziumbeza haya, kasi na madhambi. Harini kauka ena mje, mje mfunge tumutainu ya Ashura, ni msamihi ni madhambi ya mwaha. Wakana bara. Ni msamihi ni madhambi ya mwaha.
Ulele, alafu mwanadamu yambe katurenga. Mwanadamu yaone mzaha, yaone betizi. Mungu yambe, oh. Ngawe na madhabu mwanadamu, menji, mabole, mahuna, matiti, ngabo ya wadi waza, ngabo ya hematu, ngabo ya mashishiyo, ngabo ya mzo. Endrele, mzo ufunge tumuta yurubago. Mungu ni husami ya madhabu ya ena. Ya ena. Lakini mungu yambe, ati, diwaza. Udiwaza. Eyumbe ndu ya udiwaza. Ah, ewa, tikatse diwaza. Udiwaza, eyumbe ndu ya udiwaza. Eyumbe ndu, ah, bo, mwana, bumufure, bumaswe, yoti mungu ya ubetizi, yoti mungu ya uneglige. Hayuzo mnyezi mungu na riehe na mo, nga mjuhari mweni merosenki, mungu na riehe na mo, wanono, riwasuli yetu mwe anshura, rifunge yetu mwe anshura. Haina mungu ya partaje video, upartaje mwana nyo. Bofu, ekaka jafanya, we ufanyeza hao. Bofu, ngabu watu njuishia, yue tamfera hao. Kwa na ufunga, yue tamfera hao. We fanyeza hao. Nyesi mungu amba, wama ala rasuli ila albalagul mubin. Eza heni tume, neza huwa nruwa dini, lutulu hamba. Shauka ya lunge, yue tamfera hao. Mtumeni huwa hamba hata imana hika jasilimu. Na wanroji wa silimu, yue tamfera hao. Eza lungamu, ye hambilo yambe. Shemu inyu ni kamruta ufiki, uwa mungu. Utambia kati partaje nga wa utojoishia. Nga wakwe kanza wana ni partaje. Kumlawa, ya mfana wendi. Wefanye miso ya hao. Yipartaje. Eka hawono, ya funge, yu amfera. Hawono hati funge, yu amfera. Hawono yeshilie video, yu amfera. Hawono hati shisa, wafanye miso ya hao. Haina mruneza. Utuhamba, yuono ya dunge. Ya utuona, haina mru utiforse mru. La ikraha fide. Utiforse mru ya zingare dini. Haa, wetu hamba, ewanzo ya amini. Utuhanza, gujo kufuru. Mnyezi mungu amba, zenzi yangi zombili. Inna hadaina husabila. Ima shakira, wa ima kafura. Hamba rumbu manadamu, rimbuli ya nzi ya mbili. Ya tunguwe nzima. Tunguwe ya ushukuri ya uambudi ya mungu. Au tunguwe ya ukufuru wendo harumwe jahannamu. Haina mru nzima. Nga mjo harimwa enimero senki. Ya warisa relewa na buwa tukufu, rielewa. Ranzo mwadoni, kamuju harimwe senki, nesi sirizi yabo, risa rielewa, zabari hindini, rifungawo yetumu ya anshura. Rielewa, ye mtume hanji ya hapa risa wanu wakaufanyaje. Rielewa, ye manarambilo kaya njema. Rifungeta suwa, ijoka nde jeudino, 27 juye, 2023, ijoka de mwezi nwefi, ambonde ta suwa, mri ya funge ne anshura, au ya funge anshura, na usikudzima, ya njemane kauzifungu zonrara. Eka kuna ushinda zonrara, tso funga ya anshura, basi, ngejo ukiri. Tso ifunga ya anshura, yodi ilo muhimu. Nge usikuwa vandredi, inarimu kano funga suna, shaiyo suna ya vumbulwa ni mtume, yoketina vandredi wala samdi wala dimash. Madama suna, speciali mtume vumbua, yoketina usiku speciali, madama ije vandredi ngoju ifunga. Memu ngo ilo atumu za Ramadhani kujaziliba, eka ije usikuwa, funga ya anshura haukana zenti hungizo zinyo wano jaulive na ya anshura kaiviri yoke na ujoereje. Haizo, resari wa suili riwono, utukufu imaana mtume Musa, neza mjiria, rono wakato mtume Nuhu, neza mjiria, riwono ya faida hata uje usamihu la madana. Yo nimero 5 buwa tukufu. Yo nimero 5 nda hili. Wanazioni ngwarelezao, sati utiluaze hadithi, utulaizo pia. Neze kiso za hemi tume neze ayo. Abanga mju akuwali. Wanazuni mgueleza wende. Haina mru ya funga yetu mu ya anshura yu. Harende. Lekado ya kuli hunra la mwandu. Banda ya usamihule madhambi. Mgu hifadhi wa nema adui wa hahi. Nezi husda. Na masahiri. Na majini. Na haina mru wa sharina. Zabari ribo fundi. Jena mna mnyezi mgu ya hifadhi mtume Musa. Bufunga buprofu, tama mju nga buprofu, madalili. Ewa, tama mju. Enamna mungu ya hifadhi mtume Musa. Ya hifadhi no wangu wakawona mtume Musa. Ya wahifadhi nele baya la Firauna. Nesha risha Firauna. Nezendi za Firauna. Ya wabuli ya njema. Wenda wahundra maisha mema. Ya wanikeza heri. Ya wahifadhi. Basira nguhu shukuri ya inema hiyo. Wala inshakartum la azide nako. Nyesi mungu ambika hushukuri ya uwe njeziza. Bofu, eka hushukuri ya uwe njezisa. Ranzi hushukura mungu kimida mungu. Eza honda mtume Musa. Wa mungu ya mhifadhine sharishahe madhiwa. Ya mhifadhine leba ya laha firaul. Vake mungu yoto kuhifadhi waho. Neleba ya lahe madhiwa hao. Lezi husuda, ni masahiri, ni mazetwa.
الله أكبر يوا مكتو غليبة مكو نجي مكازي ولو وف نجي مكازي ولو نجيو شكرا مكو همتو مواه باهي مكو باهي تو غليفة الله أكبر الله أكبر إماجيني يعني مكو مكو كو غليفة نزل وسودا وسودا نجيزو وسودا نجيزو mtume azivumbua hadithi ya mtume hadithi mtume wa hadithi ya mtume ilo sahiha mtume hamba lau anna shay'an au kama qala sabaqa e kangabo mba hindu ya jotende ya malakul maut irenge plus ya malakul maut idoto wa zero husuda ijorenge plus kuafundi husuda mauvaise ye puissance ya hai Wambilo ka owenji wafao dunia. Owenji esababu husuda. Ha? Esababu husuda. Haina mru gana usiku wa. Haina mru andishiwa. Shanga voze sababu. Uchoka sababu harimani gari. Sababu haka mrungundu hazi. Sababu tijiha pasu hajau. Sababu ye majavu hajavara. Haina mru yetoka ni sababu haza mahobari. Haina mru yetoka sababu. Shao wangu wenji wafao dunia. Owenji. Ye sababu husuda mwewezwe. Je, hauko wanadamu husuda, mtume haba husuda inu daje. Ngona taifungula rumu yu Qur'an. Wa min shari hasidin idha hasada. Nyezi mngu ya hifadhi mru, nesharisha hasidi ikaha husuji. Wa min shari hasidin idha hasada. Mngu ya hifadhi mwanadamu, yonde mana buka mru kadoranti za sura mbili hizo. Yende mane kaw mtume sallallahu alaihi wasallam bofu meza utimizi wala numero 5 ya ashura tamam njo mtimiza rumu ya ashura ula amrejeiba na shawi mna ndugu muhimu ya bidanji hapo de mane boku mtume alaihi salatu wasallam hili wakati yekabiti mwezi au useme watina ukaha zungu wa wajua yetu wafanyila shija dobi yurenge hasan arenge husain awarenge hasan arenge na zainab yetu warenga hawasome ya du amedini uidhukuma bikalimati llahi tamma Walua hili hamba uidhukuma. Sheka mzima uidhuka. Eka mwanamisha uidhuki. Eka wenji uidhukum. Mtumaka wasome. Yuwa bahara. Hamba uidhukuma bikalimati Allahi tamma. Min kulli shaitanin wahamma. Wa min kulli aini lama. Ngani mtaho mungu. Ya mhifadhini, ya mprotejeni. Na matomai. Min kulli aini lama. Na haina zitobi lijomremani. Na haina husuda. Au zitobi, au mbi, au uja. Mtume asomwe dua. Hasomwe kula ondra bifalak. Ne kula ondra binasi. Haba huwa juhuwa hai. Ewa mtume ndia kumusifani. Hei ni wakati. Yetu zingaruwa juhuwa hai bala. Hawasomwe ya dua hiyo. Uidhukuma bikalimati Allahi tamma. Amu mutahu hifadhi, mungu ya mhifadhi. Hema kalima mahu ya mnyezi mungu ya timu, minkuli ya shetani hama, ya mhifadhi ni na haina shetani. Na haina shetani juti ya niya, yimtabishe ni haujini haujao, minkuli shetani wa hama, wa minkuli aini lama. Na haina ditobi, yani mwezoi, na haina ditobi, lijuanza li huangalie na hii bomana, lijuanza li huangalie na hii, au li huvumbuwe na hii, نقول في فضل الله ديتوبيل متى ما كان سمي وجهها يسمي قل اعوذ برب الفلق نقول اعوذ برب الناس يوا يوا باه هايزو يا بونغام رجي كل ركايا دوكانا منغوني رحاني جارجي بالا نتوشل من رونغو منغوني موجينغا ولونا ونادم وينجي هرماسي وكومور بوفو وتولي هيدزو يوندي فيريتي وجينغا مينجي سوافي بودو بارسا وكومور هريما نمتيتي كازونغولو هريو زونغولو هانسو هولي N'importe quoi. C'est quoi ça le djoufoumo là? Et où tu n'y as mis à Zungulo, mon ami Tite? Y'a où l'on a faible lui à Zungo? Y'a où l'on a rongo zilo faible? Et mon ami Tite, où tu n'as pas Zungulo? Et où tu as comme tu n'as pas Zungo à Johenny Wakati, et tu as rendu à Zungo? Aïzo, si, si, bah d'aller au camarade de Rengeman, m'riam sommeil de homme tu m'as évolu. Y'a sommeil pour l'endroit de Falak. Mwenyezi Mungu yaambia mtume ukakul amba a'udhu bi rabbil falaq namtahum sa'ada mwenyezi Mungu anihifadhi ye Mungu yaumbe dunia ina falaq ina alfajir na dunia ina pia yitanganya hapo min sharri ma khalaq yahifadhi mru na sharri Mungu yashiumba wa min sharri ghasiqin idha waqab yahifadhi mru na sharri shahi masi wakati mazitwani waja ni masi wa min sharri nafasati fil uqad yahifadhi mru na sharri shahi masahiri nafasat dwadingo fanyai masahiri wevuwe fanyazi ndini wevuriza nafasat
kufanya zifuusi za masahiri wevuriza welende hadzihi kaburini welaba la majaja uvuriziza wela fanja mgo kifadhi neshari shahi masahiri mshari nafadhat filo uqad wa mshari hasidi ni idha hasad ya kifadhi mruneshari shahi ze hasidi ya mahasidi wa heze rohombi ni mufizoi ikawa uhusudi lewa disawo haya nakula undhu rabbi nasa يعني ويومبي مungu يعني ميز مungu كفاضي كل رب الناس ملك الناس مungu هو نادم من شر الوسواس الخناس يعني كفاضي نشر الشيطان الخناس هو شيطان يعني مungu جت يمر وسواس نزني سيو يعني محسيرة يمر مورون قزم لكم تتو جنيرف أخو خناس وهذا عند يواجه أطية وسواس أطية وغارة أطية نيرفز إنجنا إنجني خناس الذي وسوس في صدور الناس يا أطية وسواس هو يفباني أطية زفزا يا أطية زهرارا يا أطية زنير ya utie jau mrumadorongo mnanongo mtitiure ndeje muhewe twaju wewe tjije mrumshadorongo mnanongo mtite yetete ujinerve ya mwanado fanya mnanongo mtitiba la mbubu we umbiha pre ujwandiso jilaumu ya balatifanya ya balatifanya ya mwanado anzatsa buhebala ujinerve mjamenye tjije urenge mwana kumfuriza pre yani waswasil khanas yani izungizwe zinji waswasil khanas ngabozi waswasi zahiru ngabozi fazaa ngabozi wawusi ngabozi khatwabu nazila unerfeka urungoze mwana naye humbiga humbubua urungoze mrumene zo waswasi pia ngazinji yao yani na hararai inji yebala jebala jebala yani na hararai inji na uharamu inji mga ukifadhi hizo basi hizo ndeza kaubidi muislamu ikengu somo ونوم تمكا لا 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 يجي ينشأ نمشي بطال كم رزقوله هالقرآن رزقوله هالدعاء شيء ينتصره لا يمكن تكون فينا نقول له يوين لو بيا ما بيا ينتصره نمبر يعني بطال بحري قندم مشغول نمبر بلانتصره هرنج ينتصره لا نفوريزا كلهم بفلكي مشان ما حلكي نيمبر توه يبقى مرزقوله ينتصره يعني يزين ده زين زين لان ده هو بيزين وكم رزقوله هالدعاء رزقوله هالقرآن eh suamru hafuziliwa eh suamru akazwa muhono bane mnamwana hasomewa eh suwa hasomewa rimamba majani kwa hano yidi namna uzungu ndio mrasingare mwana mkazwa muhono betwa juu ya msome abeka usumzingare mkaza bantu umsome rekade mrumme umsome rekade mrumshi umsome rekade mwana umhimu umkazwa muhono bane usome umzungu au haukute mkazwa muhono mwetwa juu utodoso mana mvuzili uvuzi ha usome umvuzili umsome kula mifalaki umsome umvuzili au usurenge mba mdumu mzingara usome ya mba majuvuze majumunike ya yode na mna usungu shanzo hole yu batani hayuzo wakumuri wajawa rengeze batani hizo ukaharima na kazungulwa hakuruani astaghfirullah alazima atubu ilahi mtu mengu zungu wajuhu wa hai hawasome yedu wa yinu hawasome ya neze kula audu rabi falak na kula rabi nasi haini wakati bahem kumara jambi lo hari mana kazungula shay usumere yufurizlo ntsohol nimporto kwa ntsohol la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim watkufu ilinjouzi yabano ngamjohar mweni numero 6 ya mwiso ye numero 5 tikanza nitimiziwa na basa e numero 5 neshelezize ye numero 5 tikadere shelezize numero 5 ya ukana usiku nu wahetu mu ashura kushukuri ya mungu himidi ya mungu waya hifadhi mtume Musa neza jino kata mtume Nuhu na hizo tena tibas kusamihula madhambi ya mwaha shatiba hitena harimweze neema za husi kuo mkana baraka mengu ni mweze neema za husi kuo nguhunriho dahubi ya ukana nguhifadhiwa neema adui uhifadhiwa neze husuda za huwa nadamu wanadamu imatuyaunga umai za rohongi zombi uhifadhiwa neema zetuani neema jini na hizo pia mnyezi mgongo uhifadhi fanya muhimu na hiyo protekso ya hapu hiyo faida ya hapu hiyo tia hangu mimi fundi jibirilo mrongo wawo haina mrunele kaburi la ahe bofu kabati mrujo uzisi wa fundi jibirilo kaburi kabati mrujo uzisi wa fundi jibirilo wakatero hujoka ulawa ya mdilo nzora ya plaza fundi jibirilo ufe wewe haina mrune usi kwa hengujoka ufa haina mrunele kaburi la ahe eka huonu ufanya hiyo faida hapu huonu utifanya hiyo faida hubo mwanadamu haina mru nele kaburi la ahe
haina mru na usiku wa haya. Ikawono ufunge tumu ya Ashura, usamehewa madhambi ya maha. Huono ufunge tumu ya Ashura, uhifadhiwa neema adui, uhifadhiwa na husuda, uhifadhiwa neema adui wao, neema zetu ani, neema tumai, e faida ya hao. Si hangu mimi nifunge Jibril, e faida ya hao, haina mru nizo Mungu ya mwanzishia. Neheri. Watukufu nga mtu uharimwa ya mwiso ilirujo tumefati ya basarizie nga minafati hansanu za haja za wanru shangar juzi tuwa maudu inshallah ta'ala watihe usiu nga minawandu watimu 5 personi uwararu ikobidiketu watolea janati kati wadiwaza waneshele ziza tikaptire na waili tena wanjia lewo nga wanira mesaji tena shanja wahina wajibu amjuangala lewe ni wajibu ndo ni anregistre ndo nga mtaho samaha wakati ya leba nunga mjuzia. Uwa hizi fatia za haja, narduzi tuwa maudu dimanshi, inshallahu ne lundi ne mardi, hata wasule jeudi, jiri tanganye, ribehe, usikuwa hetu mwe Ashura. Yeshelimra tujoka usu mkabofuwa, sati mwajeli za kala, nga mwende leo ntimizani na rasisi, ya husu etumu ya Ashura, yondi onji utimizava harituwe fatia su antipia ribahe, shazi fatia za haja, irituwezi tuwa meso, inshallah, watu wararuko atole wajana, na wale watu wengia leo, inshallah tutanganya, meso rutozitoa inshallah utali. Fundi gamucho harima enumerosis. Enumerosis ndai. Usiku wa Ashura. Harimo ummati Muhammad. Wanda usiku emju huwa mtume ya ulu atena. Hussein. Yewa yunda usiku Hussein ya ulu atena. Ya kandene ifami ya mtume. Wa ulu ya usiku huo. Wa torture wa usiku huo. Ya pulwa shahitwa. Yezi wungo za rengwa za fungwa na shevali za kauzungu si wabonti. Ishe hitwa shabeli wa shaveshi wa mriya wangwa Ibnu Ziyad. Ya zingarashi hitwa shahe mjuhu wa mtume Husayn. Ya renga mbuda ya doti ya humatsoni. Renge mbuda adota rime matso jau ya Husayn. Waka mrubala sohaba hamambia uka. Gowone matso ya wa uyatia wa ya mbuda yu. Hamba ya wati wono mtume ya busu. Ngonwe hanywa iyo witi yawe ya mbuda iyo. Haba yeti wono mtume ya ibusu. Yani ha, zijiri, ndo usiku uwa, wahe Ashura tena. Ndo usiku ikawa, ngaweza ajiru wakata mtume Musa, limana rifungawa. Ngaweza ajiru wakata mtume Nuhu, rishukurie tena. Sha ili ujuwe zinji, uka usiku uwa tena, usiku wahe yetumu ya Ashura yo tena. Yendo usiku harumu umati Muhammad, ye mjuhu wa mtume Husaini. Husayn ya uluaya ya pula shahitwa shaseparewa shahitwa shiseparewa yemindu yende mbali shahitwa shende mbali angalia ukirimu tuo mjuhu wa mtume mtume ya kaumanza huangu tomu waiti hise shawaridu wa mpwe shahitwa shahitwa shituwa bahanu shibali wa shiveshwa mru yani ukirimu shahitwa shibali wa shiveshwa mru subhanallah lazim na abome mkwa ni mweze neama haunu tuja mbe mkwa ni musikitifu. E mwananya Husaini de atende ya hafa Hassan. Uhato tinuwa sumu ne mru mshahe. Bofu duniani huno. Uha promete wane madui. Ukangwajuhu mtashi ya mru mwema. Mtukufu. Wardomnike na mali. Bahaku bali. Badi kweli shetwa ningu fanyu hazi. Yenga mru mwema ya atende ya mjuhu wa mtume. Bofu. Badi kweli dunia. Engabo mrumme mwema yatende ya mjuhu wa mtume. Mtume waende ya hambauka al-Hasan wal-Husayni sayida shabab halil janna. Ya amba Hasan na Husayni waende de mazefu wa hema shababi wajoka ukambe wani. Ya zamba mtume. Ha? Hamba waende mazefu wa hema shababi ya majweni. Mana wa watoto majweni. Waende mazefu wa hema jweni wajoka ukambe wani. Engabo yatende ya uo. E mjuhu wa mtume, mtume ya kaumanza, ya dumbara hoswalani, ya kaumanza mwembele ya duwa, kwa mwanamshi kutukubali. Mwana